Hiyo sisi tulia kule. Leo tuna furaha ya kuwajulisha kukamatwa kwa mshukiwa mkuu wa mauaji ambayo yanafanyika hapa Narok kwa jina la Musa Olosopia, ambaye jina la utani anaitwa Ololunga. Huyu ndiyo mshukiwa mkuu kwa visa vingi vya mauaji ambayo vinafanyika hapa Narok, ikiwemo hii ya karibu kabisa, watchman ambaye ameuawa Ololunga juzi, na huyo amekuwa captured vizuri tu katika vyombo vyetu, na zile nguo ambazo amekuwa nazo ndio hizo hizo tu amekamatiwa nazo. So ni kiongozi wa hili genge. Huyu Musa ndio kiongozi wa hili genge. Wako wengi hawa Ololunga. Wawili tayari wako jela. Huyu sasa tumemshika, na bado kuna wakaribu wanne. Wote wanajiita hili jina la utani Ololunga. Huyu tunamshuku, tunamshtumu na mauaji yale ambayo yanafanyika hapa Narok. Wito, tuendelee na ushirikiano. Wito kwa wananchi wa Narok, tuendelee na ushirikiano, na pia tunataka wale ambao wote wako na malalamishi kulingana na huyu bwana anaitwa Musa wajitokeze, wakuje wamtambue, ndio tukamilishe uchunguzi, afikishwe kotini. Nataka kutoa onyo kwa wale ambao wote wanatumia social media kusambaza habari za uongo. Kama jana kuna wengine walituma kuwa kuna msichana ameuawa hapa Narok, hiyo ni habari ya uzushi na habari ya uongo. Na haitakomea hapa, tutawashaka kupitia vyombo vyetu vya DCI mpaka tuwakamate na tukomeshe haya. Sio watu wa mbali peke yake, hata hapa Narok wako wale ambao wanasambaza habari ya urongo ambayo haipo. Sisi tunaendelea kuwashaka hawa wengine mpaka tuhakikishe Narok yetu iko salama. Mavazi wanavaa mavazi tu ya kawaida. Kama huyu bwana, mavazi aliyovaa akiwa Ololunga ndio yale mavazi ambayo amepatikana nayo. So ni mavazi ya kawaida. Lakini wanashukiwa na masuala ya mauaji ambayo yamefanyika hapa Narok town yetu hii pamoja na area ya Ololunga. Tuko na imani kwa kukamatwa huyu kiongozi wa haya majambazi, hivi visa vitapungua. Lakini naomba bado ushirikiano ya wananchi, tuendelee kushirikiana paka tuhakikishe tumevuka huu mwaka kwa usalama na amani. Olakira TV, ewangan olusholema.